bali tupe wazazi nafasi ilifu kwa sababu usikue tu uko na mtoto wako hapo. Sikuwe wewe na mtoto wako hapo. Hii itakuwa ni ngumu sana. Kwa ni ngumu sana. Kwanza niletewa hiyo unga hapa. Ya, wanaume ambao wako hapo wanisaidie kuteremsha hiyo unga at least ili tufanye tumalizane na hawa watu. So tutakuwa tunafanya hivi at least ili tunapea watu na bado watoto wanasikiza injili na wanabarikiwa. So sasa tunapea hata ikiwa ni kamoja kamoja tuwili kamoja ili sasa sadi bado unakuja. Yes, unacheka. That's a thing. Unahubiri injili na njia zote. Hii unatapa tu injili nini? Na ifu naguza kuleta bado ingine kwa duka, ni eda tu urete tu. Wale ambao mko nje na unasikia kwamba kuleta bado kwa, kutoka kwa duka, niletee tu hapa hiyo bado moja hapa. Tusaidie nini hapa. Hii unasikia kwamba unaguzwa. Unaguzwa unataka kuleta bado kama moja hapa. Yesu. Hii nakwambia watu wananyamaza. Jesus Christ. Hii ni nzuri. Unasikia vile watu wametulia. Miona, ifu watu wanakuja huko kanisa mpaka inajaa hivyo tunakosa mahali pa kukaa. Takuwa wanapea nanga hivyo wanakuja hivyo. Christine umenunua bado? I thought ya kwamba umeletea bado, umeendea bado ya unga mkuu na mkubwa. Sasa. Wait, easy, what does it do? But what is happening? Hey, but what is the figure? Hata hizi zijafika hata 20. Hizi zijafika mpaka 20. Hey. Kwambia matu. Si kamera huwa nabeba. Hii kama itaanguka hii. Iweke tu hapo chini tu hapo. Wow, thank you. Huyo ni mtu wa software. Huyo ni mtu wa software by the way. Kimuona hivyo sasa anaweza kusoma nini. Thank you. Before let Jesus give it, tunaweza kwa tunapeana hapa. Pasaru Cecilia utanisaidia? Ni wengi ya nini? Usipeane, time hiyo ingine mlipeana mingi. Ikakosa kutosha. Kwanza sasa hii wape kwanza moja moja for the time. Kwa sababu mmeana ni wengi. Kwanza wape moja moja. Ukiwapea tatu kama last time watu wanene, tunataka watu wote wa benefit. Hata sasa tutapeana. Na watoto hawatachukua unga kwa sasa. Watoto watatu kwa sababu mama anaweza tuma watoto kama wanne. Unajua sasa hatujui unaweza tuma watoto kama wanne. Tutawapea saa hizi. So that's why kwanza nataka kwanza nipeane zikibaki narudia. But sasa ni wengine. So watoto wadogo kwa sasa hawatachukua unga wadogo. Watoto wadogo kwanza hapana. Wacha kwanza tupee wazazi na wale ambao na watoto. First watu wazima. That's it. Kwa hivyo katoto kenye kako chini ya 18. Yeah, Pastor Rusi sasa hapo naweza ndio mmoja tu wapoe tu hata Sunday. Hii ya moja moja ni nzuri sana. Ili tupee watu wengi.
Yeah. Tunafaa nini? Shambani ya Galili hapo. Kwa sababu unajua wataanza kuingia wakiona watu wanatoka na unga. Kwanza tumalizie watu wa ndani, zikibaki bado tutapeana. But hakisha kwamba kila mtu at least ana unga yake, alafu tutarudia. Tutarudia hiyo. At least tutarudia. Thank you. Hata sande bado hiyo utapata hiyo unga. Ni nini ukose unga? Au nao. Hata unaweza wapea tu hapo, unaweza pea tu moja. Unga moja moja. Ni nini? Sister, tunasema moja moja. Yes. Si tatu. Zikibaki bado kuna watu watapewa. At least wacha mtu apate. Unatokea tu hivyo, unapewa moja. Thank you. Yeah. Zikibaki tunapea bado wengine. At least, kwa sababu hao watu ni wengi na bado kuna nini. Hapana, wacha kwanza achukue hivyo. Hata sasa tutawapea. Kuliko tena tuanze nini? I know zinaweza kuwa migi, but si migi sana. Okay, ikibakia umejua mpaka kuna watoto watapata. Usigogwe. Namasama. Kwani hapo, how comes watu wanakoma pale kwa mlango? Ashers, watu wanatoka tu nje kwa sababu ya watu kutoka. Yeah, at least hao watu wako pale kwa mlango, watoke kwa sababu ya nini. Yeah. Yeah, kabla hao watu, waambie hao watu wako hapo kwa mlango. Hao watu wamesimama hapo, watoke hapo. Tuklie. Shamga, nisaidia hawa watu waklie tu hapo. Waklie tu hivyo, waklie tu. Wacha kukwama tu hapo, waklie tu hapo. Na kuna watu wamesimama tu hawaendi, hawaingi kwa mlango. Kumbe ni sisi tu, leo wamechukua vizuri sana. Asibebe mtu. Pea mpaka huyo kijana, mpe tu huyo kijana. As long as nini? Pea mpaka huyo kijana, mpe tu huyo. Thank you. Mami, tunataka kuona mtoto akiwa na nguo Sunday. Oh, karibu sana. God bless you, asanti. Yeah. Kuna mtu mwingine ambaye ana unga na anataka? Hana unga na anataka unga? Just come. At least sasa. Sasa watu wengine inside sasa. Bado kuna unga. Watu mbone, they are nini? Watu hapa na wanahitaji nini? So God bless you. Thank you so much. And ni vyema sana.
Iyo tutangalia watu ambao bado wako huko na wanafaa at least kusaidiwa na unga. Iyo watasaidiwa kwa sababu bado imebaki. That's it. Ulikuwa unataka nini? Yeah.